Somali, Sierra Leone, Afghanistan, just to mention a few. I was a loyal soldier. Do you know what disloyalty meant? Ukijifanya mjeuri, ulikuwa unapewa sped. You dig your own grave, wakisha mazana eh, watakuweka hapo. Let me show you something. Do you see this? This is disloyalty. Unataka kujifanya hero hapa? Chekwe mbuda, usiniite hiyo kitu unaniita sawa. Hiyo unatudharau sisi kama madem. That is toxic masculinity. At what? Toxic? What? How about for starters, unite she, ro. No wonder women can't handle leadership. Even with serious stuff like this, you still bring udaku yako hapa, sindo? So squeezy kutetea rights za girl child inaitwa udaku, sindo? Let me tell you something. In this criminal world, girls are just tools to be used. You are powerless, useless without us. Oh, hello, boss. Yes, yes. Yes, everything's under control. Yeah, kabisa. This one, after I'm done with her, I'll talk on a treat as wengine kama hawa. Yes. Okay, okay, okay. Okay, right away, on my way. Tano peke yake nasikia nimechoka excess. Don't worry. Hata mimi huyu amenikula kichwa nimechoka. But let me tell you something. After this mission, tunaenda vacation. Sawa. Wewe, after this, utajua girls around the world. Nataka uyo Trish atafutwe mara moja. Sawa. Sawa. Hata nimetuma vijana wote kwa ground, hata kuna watu wamebaki huku. Kila kitu iko safe sahi. Ambia maafisa wote uko kwa ground, priority yetu ni Trish. Sawa, sawa. Hata tumepea na 100,000, just in case kuna mtu wote atapea na any information. Na tukapea na toll free number. Kanungo, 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 kanungo. Kanunga teko. Baby. Nimetengeneza breko. Ukiona ukitengeneza breakfast, lazima uko umekosea. Ehe. Ulifanya? Wewe nimefanya nini mbaya? Yaani na make tu breko, at least tukue happy for once. He, unasikia? Peace of mind for once. Juu ukiwa kwa hii nyumba, mimi sinaga peace. Your presence in this house denies me peace. Never. You're sure. Hey, babe. Suluko najikimbiza. Wewe uone aibu. Uone naona soap. I stop nimefuata all the way from Monday. Sikia aibu kuja hapa kuchukua remote, kuchukua remote. Wana wengine wamekaa wanakaa hivyo kama wewe ama wanatafuta pesa. Yaani leo ni Saturday. Alafu mwanaume tu mzima anakuja kwa nyumba kuchange. Hebu kwanza ni update on chat. Ndio mama waniambie if this is normal. Watu wananiliwa huku magari, wengine wananiliwa push-up cars, wengine wanaekwa hata kwa billboards. Mimi hapa ni kutengenezewa mayai. Jenda. Juma! Juma! And he has walked out on me. Si lazima uende yo vacation. Niko na option. Jeremy. Wewe nyamaza. Usiniambie nyamaza na mimi ndo msaidiaza kusaidia. Na kushoa niko na option. Kushoa si zile tricks zako wewe. Mbona nikupatie stories za tricks sasa? Sikiza. Wewe all you need ni kuconnectiwa na the fantasy wife. Fantasy wife?
Sasa. Vodka, whiskey? Muratina. Kwa serious? Kawa iko tu sawa. Sukari? Uendani. Eka hivyo bwana. Cheki. Mtu badi liniambia, you're very good in destruction. Oji, baba yao kabisa. Kabisa? Kabisa. Sa cheki, kuna kitu nitako nifanyie. Manawa boys in blue. Nataka waki busy. Cause kuna mission nataka kuran na nataka iriende smoothly. Sawa? Kwani hiyo ni mradi gani unadu? Sikia bwana. That's none of your business. Sawa? Wewe waki busy. Miki biashara yangu nipige smooth. Halafu, takusuti. Sasa mzae. Sawa. Ya mambo. Teke teke. Wazi. Mtuwe viatu. Oingia. Mze, dadi. So uliona vile ule msichana alinifanya ile siku maze kwa TV, mbele umati, mbele ya hadhara, mbele ya halaiki. Hayo kitu alinikwaza sana. Hata hapa inje sina street cred. Image gone. Gone. Nani, ule Trish? Maze umresh. Wacha tu nikombi. Mi dadi weo unajua mi spend violence. Lakini uyu nikimshika, nikimweka tu kwa mkono hivi. Yeah? Atafraya. Ukoshua? Maze, we nilete, nitaftie tu msichana maze. Mimi nikimpata kutoka hapo, nitajipanga. So, nataka nikusaidiaje? So, dadi unajua uko na networks maze. Uko na networks deadly. So, we ukicheza kiwewe, najua tutamnasa. Hiyo tu ndio mimi nadai. Okay, interestingly, at the moment, sijui penye yuko. But now, considering you are my son, I'll help you. Sawa. Nice one. Yes. Apo sawa, daddy. Sawa. Wazi, wazi, jo. Shukran, jo. Wacha nchukue kitu kwa keja. Sawa. Alafu, tutaongea, sindio? Sawa, wena. Takusote, wena. Sawa. Hello? Hey, Cheki. Please make sure. Diliode Tosh anaenda kufanya. Ijaribu compromise my mission. Isi go through. Isifaulu. Sawa. Yeah, he might be clumsy, but very lucky. Kana kabisa. Make sure watu anamfuata. Sawa. Fatu. Bro, sinipati tu hii udaku. Kwani hapa unarun hoteli ama imekuwa confession box? Hapana, wewe wacha tu na story mingi, unipati hii udaku kabla hujasahau. Enda uniletee chai kwanza. Fatu. Nini mbaya? Sijatoa lako. Yaani kumbe unakuanga addict. Kwa hivyo nikikutolea kakwota utachangamka? Ni vile sijasikia udaku yote toka asubuhi. Akinaumia nisaidie tu. Mimi heri singeoa. Kwa nini? Mimi mwanaume, nimepika breakfast kwangu. Alafu, nakuja hapa hivi kwa hoteli kukunywa breakfast. How comes? Spill it, sisema yote tema. Niambie ni nini? Kwa nini? Yani mimi, nyumba yenye mimi nalipa rent. Siezi kaa at peace.
Pole niko kuingilia conversation lakini hata mimi niko pabaya bana. Mbaya sana. Yaani brave, sio unaweza ongea? Ngoja. Sasa ni kumaanisha nyinyi wanaume nyumba zenyu pale mnaishi ndio hakuna amani. Usikia hata therapist asaidii pia klande. So wewe uko mpaka na klande. Historia inaweza. Unajua? Yaani me sometimes me feel like sisi wanaume tuko na more disadvantages. Ona vile nilala na nguo nilala nayo ndio niko nayo sasa. Ulikuwa unataka mkiaje? Ebu sema. Nazi. Mwambie tu sasa hii hata mimi naweza changia. Na, huyu na perepere. Jeremy, my friend from another mother. Umewahi ona unicorn? Leo umenijenga ka bro. Yani for the first time, nimepata place na sikizwa na napewa time yangu bila depression. Mzee, itakuwa my daily joint bana. Daily. Weacha daily. Mi kuanzia leo. Wife ataniona once kama mshahara. Relax guys. Hapa naona nikileta boss. Life is good. Vile unafanya hapo, keep doing it. Yeah, hello. Osiye speaking. Ati umesema? Okay. Haya. Hey, nyanga. Ebu dispatch the boys kwa hiyo location. Hey, unfortunately tumetuma vijana wote tujabakisha yeyote. I can't believe this. Kumekuwa tight. Na umeongea na yeye? Hey, nilimpigia simu. Chukui hii simu ni kama hivi. Mkurugenzi. Karibu kukwe. Umetutupa. Karibu. Field Marshal Tosh, Inspector General Tosh. Seal Team 6. Ah no, you we stop. We need your help, sir. Oh my gosh. Yes. So in the event that nifikirie nione tu acha niwasaidie. What is in it for me? Kuna immunity, massage. Kuna hiyo massage. Alafu fingerprint zako zinatolewa kwa system. Alafu hakuna officer ako allowed kukusumbua anywhere. You are free to roam, move, do whatever you want to do. Ujumbe ndio umetufikia. Okay. Hii ndio location. Yeah. Wanasema ati aligongwa na gari moshi. Lakini sisi tumeona ni kama mada. Lakini wewe ndio maneno yote. Ukisema yuko uhai, ako uhai. Alikufa, alikufa. Worry no more, guys. Yeah. You know why? Why? Cause I got you. Correct. Let's do this. Let's do this, guys. Let's do this. Let's do this. Oh my gosh. Wanaume wanafunza kuna tu tudogo. Sasa kitu kama wewe acha kuongea hapa. Nani amekwambia uonge? Twist. Always cunning. Na unaukuelewa kazi hiyo speed. Ama tuseme we call it a speed, not a big spoon. Fanya hivi Fadela. Fanya chini unanifanyia sahi. Sawa? Nimechoka kuwekwa hapa kama maziwa kigoje gande. Wonder I'm surprised. Everybody outside is sighing for your blood. Like umekosea watu kibao sana huko nje. Of course nikikufanyia kazi zako za ujinga. That's why I cannot release you. Nikikuatilia uende, most of the information will go out. And that is so damaging to my image, depending on what I want to do. How about you do them a favor basi? Si nimalize? Nimalize! Police, what? Waka under my control. Wale mafala wako wawili, Tosh, na Heze, on my fingertips. Alafu ule, spike wako, rotting in jail. You have nowhere to go. Nobody will miss you. No family. Na hakuna mtata kunotice. By the way, women are irredeemably useless. Just a reminder. Women
control men. Just a polite reminder. Wewe ni nini? Ni nini huambaya na wewe? Sasa unajua vile huo gangster mazea ananishtua wewe alafu unatokelezea hapa kihobela hobela. I know, nilijua tu you cannot do without me. Yani wewe tangu ile time nikuita saa ndio unafika. Sinaje hata kwa movie wale wazee wakali wa Noma ndio wanatokeanga wa mwisho unasema we take it from here. We got it. Sasa unataka kujiambia wewe ni mkali, wewe ni mnoma. Mimi ni mnoma buda. Sasa mimi ndio ule mnoma sasa yani with extra chili and a side of fries. Mimi ni mnoma noma. Mimi ni mnoma. Sasa basi mimi ndio ule mnoma sasa buy one get one free. Noma is an island. No man's alone. Ah sasa mimi ndio ule mnoma sasa yani unajua with wings. Kuja tu hivyo. Kuja tu hivyo tu. Hai hapo hatuwezi ruka. Ah, wewe. Hey, easy afande wewe. Unaita nani afande wewe? Mkubwa, mpole mkubwa. Nini? Nilembo tu ni doza hapa nikaa nimepigwa na mbogi. Mbogi si ni watu wengi, mbogi genje. Mbogi ni mgivi. Wewe ndio umekuwa ukikoli watu hapa unawadanganya ati unawaambia ati umegongwa na mgivi. Mkubwa uone vile nimegongwa na mgivi. Wewe unaita watu wakuje hapa ati watu wanadhani ni train inachota watu. Kumbe unasikiza mgivi. Huyu ni Salim ama ni Demeth? Ni nani huyu? Ti, lakini mgivi ni train kwa Kikuyu. So kwa nini unafanya false calls honestly kwa police? Si hata ungepigia watu wenu. Ilikuwa tu mchezo huu. Utanaswa. Unaona hapa tumekuja jokes wewe. Pole pole. Tutakukimbiza oya. Pole pole. Wewe. Pole. Hizi ma breakfast nilipikiwa zijajikula. Breakfast my food. Umetoka? Na umekuwa? Na ni saa ngapi unarudi kwa nyumba on a weekend? Ni madharau eh? Yaani jumu umeamua utaki kuniongelesha? Toka hapa. Toka. He must be cheating on me. Juma! Kuja hapa wewe. Wewe hapo. Simama hapa very fast. Acha nikwambie. Yeah? Unanikumbusha zile siku nilikuwa kwa police force. Huh? Unaona mtu akijifanya kama wewe ati hataki kuongea? Tulikuwa tunamtoa ulimi nje. Unasikia? Alafu tukishatoa ulimi nje, alafu unaingia kwa mfuko hivi, unatoa. Natoa nini? Natoa one, two, go. Kitu hapa hivi mazee. Hii kitu tukicheza tu na wewe. Shua. Sure. Red kila mahali, unanipata? Mko mnamkata ulimi? Si. Kwa mpaka lipstick. Manze, usinifanyi hivyo. Basi. Nitasema ni nani? Ongea, buda. We, ongea, wewe, usikike buwana. Ilikuwa nini? Ilikuwa... Anaongea usa. Unadhani tungekuacha ukuwe hero hivyo? Manze, buda, niko katika the investigation, bana. Wacha pia mimi nisonge basi kando investigation. Kwani pia polisi ya mkoagi unit. Funga mdomo yako hapa. Pita hivi. Adios mchacho. Mwe job do eze. Kario bangi. Oh wo. Eze. Na were ya gambia. Eze. Keiho ga kari angoko. Yote le andenda ya wen. Ya. Wendo. We, kwani mumeenda wapi? We, unafaa nini huko bana na hapa watu wananifahamia? Unafahamiwa hapa una... Umefahamiwa kwa nini? Si uko na nguo, unafahamiwa kwa nini?
boss. Ni umetoka? Finally, I found my purpose. Kwa numechizi? Wewe unajua kuna kazi inatungojea kufanya? Unahitaji pia nikupeleke huko. Ha, utafurahi. You out of your mind ama nini bana? Sasa inafaa tuko tunamalizia Tris. Na kazi nyingine yote ambayo imebaki. Relax, relax boss. Najua nikupeleka huko. Uta relax kabisa. This is the best time for our mission bana. Wow. Spikes, niambie. Nikunoma. Boss yes sasa yako rada mbaya na any suspicious movement. In fact, sasa namuita CCTV zote kila mahali. Unajua hata alikuwa amepatia kesi zingine kinatosha. Upo sasa alikuwa ashashika vazi. So wewe fanya hivi. For now don't proceed with any mission. Dio place umetoka ni toa? Tuende ni kushow. Najua utafurahi kabisa. Masaji nafanya mtu anasikia morning sickness na sasa ni jioni. We. Is that necessary? Relax. Ina work magic. How did I even fall in this trap? You said women are irredeemably useless. Of course. This does not even change that fact. Do you know what changes though? What? The person being tied up. So unataka? Nataka kurudi back to business na staki interference yako. Oh, so uliniseti, so you get back into business. In the criminal world, inaonekana mweki sana. Excuse me, boss. I don't need to be babysat. Sawa, I can run my own empire. That will never happen. Uko sure? It won't. Unasahau niko na picha zetu mimi na wewe. Yeah, I thought so. No, ukikata kufanya kitu na kuambia wewe, itabidi tu nimeleak out hizo picha. Then we shall see what will happen to your so-called ambitions. Bundu kwa hizi vitu hapa. Sina your time squeezy. Doe. Pia mimi niko na wasiwasi wananifanyanga kazi.